Mbuvi Sonko ameidhinishwa na mahakama ya Mombasa kuwania ugavana katika uchaguzi mkuu ujao. Hii ni baada ya safari ndefu ya kutembelea mahakama ya Mombasa. Hii ni afueni kwa Mike Sonko na chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka na wafuasi wake katika kaunti ya Mombasa. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Gavana wa Nairobi Mike Sonko amepata afueni baada ya mahakama ya Mombasa kumuidhinisha kuwania kiti hicho kinachoachwa wazi baada ya gavana wa sasa Hassan Joho kumaliza hatamu yake ya uongozi. Sonko sasa anawania kiti hicho kwa chama cha Wiper kinachoongozwa naye Kalonzo Musyoka. Hiyo inamaanisha sasa kwamba muungano wa Azimio itakuwa na wagombea wawili pamoja na Abdulswamad Sharif Nasir wa ODM katika muungano huo. Nikiripotia Kurunzi ya Nisi, naitwa Alex E. Amani.